Oya, mwanazi katoa video mwana. Katoa video? Imetoka ile kushuku kulia, imetoka. Eh? Katoa video. Silinki yako. Eh? Katoa? Pasi naongeza idadi. Salute kwa wanangu wa keko. Segele ya uponga gwala gwala. Wasoni penda kazi wanayo. Tuna vipin, mi makonde chare. Piskwalo nileta mudini, mundi watandale. Maneno majungu tupachini, muziki.